Oba shibu wako. Wako. Ha? Nazo ni nafeti. Magalo. Paku bubu. Hello. Thank you.
Omuntu omuganti ndi busy. Bwe buli wana kubira ngogira okola kya ganda. Naye ngati ali busy mu. Ataliwo agenzeko manju. Kale. Paipo ya regu kukata, katecha ina paipo. Wajeta mbote. Singanye mbodoli ya jaja. Gwe. Pako. Nego. Nego kupuka. Wala. Eh? Bende. Nao. Dapa yungu. Nakuwa duse nika unia wakaba mbikira. Ala, ewa. Uzi nembini. Watu watu zao. I'm going to go to the house. Waluwe chume chiri wale ele kakomba wale. Chikila wuuu. Ne baba chizi kukuba yu te chizi. Yasi tofuaka hawa zika nika wekizo bako. Te chizi bimanye yu. Ne unu mfuadi ogotuwa hain neba kuba nduli lago eno jano usumula usumula. Alo. I'm going to go to the house. Hey, what's up?